Kristo. Bwana. Ninajua kwamba wewe uko hapa. Yes Lord. Ni wakati mwingine unataka kuzungumza na watoto wako. Yes. Mtumishi wako anaposimama katika haya madhabahu. Yes. Wacha neema yako ikamtetee. Yes. Neno hili likawe begu ambayo yuko inaenda kung'aa ndani mwetu. Yes. Na Bwana unaenda kumtumia kama chombo. Yes. Na utukufu na sifa zikakurudie. Yes. Na ni katika naomba na hata kwa mimi. Yes.